Ndio. Tunalipa wapi? Asante shemeji. Bwana Joe salimia kidogo machizi yetu. Of course, jana siku ya Januari 26 mwaka 2024, Dulla Makabila alikuwa na show yake kubwa ambayo ilikuwa inafanyika pale Yombo Inogile, ambayo ilikuwa it's all about all white parties. Sijui unanielewa. Yes, sasa baada ya katikati Dulla Makabila alivyokuwa akiperform, akawa amepiga kelele za kuita shemeji, shemeji. Sijui unanielewa. Yes, and then guess what? Akatokea Rushayna. So watu tuka tunajiuliza, like really Rushayna naye ameamua kutoka na Dulla Makabila, yani wameamua na wao kudate baada ya Zailisa kuwa kwenye ndoa sasa hivi yeye pamoja na Haji Sunday Manara. Sijui unanielewa. Sasa dada taifa naye baada ya kukutana na hii habari katika mitandao ya kijamii, naye alikuwa na haya ya kwake ya kuzungumza, ambapo aliandika hivi, alisema, nyie mkeni mnalala mna hela, kumbe kuna wipe swipe halafu hamkuniambia. Akawa amemtagi Rushayna, akasema haki inchi, ndo maana hata maandamano hawaendi, mambo yanayopenda ndo haya, hii inchi misi hami he, kumbe naishi Marekani, basi ngoja nirudi Bongo. Nyie kwa hiyo Manara ndo kiboko ya Dulla na Dulla ndo kiboko ya Manara, nyie ila Zai na Rushayna wapewe maua yao, ndo maana lori heavy watu wa Bongo wanajua kunyoshea waume zao jeuri. Nyie sasa wana app, nipeni masaa machache niwaletee habari kamili kama hii ni serious au ni kiki, na kama ni serious imeanza lini. Naingia chombo ya daenu kwenye app, nitaposti video nyingi, kama sita hivi njoeni kwenye app. Akawa amemtagi Omidimpores, akamwambia tunaomba wapewe matangazo moja tu, hata la muda wa kiki tu ndo huu, si unanielewa. Kwa ndo hicho. So watu wengi tumekuwa tukijiuliza, is it true kwamba Dulla Makabila naye ameamua kudate na Rushayna, au ameamua kutumia tu upepo kwa ajili ya kiki? Lakini pia nikukumbushe last time Rushayna alikuwa yuko zake Dubai, so watu tunajiuliza katua Bongo lini, na baada ya kutua Bongo straight ameenda kwenye show ya Dulla Makabila. Anyways, unahisi hii ni kiki au itakuwa ni kweli? Na kama ni kweli, do you think Rushayna anaendana na Dulla Makabila au ili penzi litawai na lenyewe kuvunjika? Hebu tuambie kitu hapo kwenye comments. Mimi ni Zuzo Kwisha de la Cruz, na hii ni B Plus Trending. Thank you.